mara sijui .10 .20 nini, tujue kwa nini nini kwa nini huwezi changanya ile kwa ile, si kama namwaga tu mtu ameweka hii kwa sababu let's reason about it nigga, let's reason about it, alafu hii dot is tuchanganye sijui hii dot kwa sababu wale wenzetu wa Obama Trump wenzetu, yani dot maana yake ni Department of Transport, yani kumaanisha DOT bla bla DOT, kwa sababu hizo engines mwenyao. Sasa au wenzetu kuna namna ambao wana classify hizi fluid, yani je, yani ikiwepo ubaridi inaweza kuganda, je ikiweko joto ya ziada, je inaweza evaporate, yani kufuck, what I'm talking about, je hiyo fluid inaweza kuingiana gari gani au wapi na nini gari gani, system gani ambayo za brake au nini, je hiyo brake fluid inaweza kulingana na brake fluid zingine hizo class ambazo tusha classify, man fuck nigga, yani wanazilinganisha kulingana jinsi ambao zote haiwezi kurofisha like system ile kitu ambayo inapita corrosion, sasa man hizi vitu so ukijua hizo mara hii joto nini man it's easy to actually this thing, so you .10 let's look at this shit nigga, let's look at it. Okay, tukianza ile kulinganisha jinsi, man look at this one, look at this is a brake system yet. In fact sijui sasa nifanyaje, in fact ngoja nifanye hivi, ngoja niweke like kipimo cha unajua hizi brake hizi, unajua kuna namna ambayo hewa inapenya, unajua hewa ni maji, so ngoja tuweke hapo kitu ambapo tunapima maji ambayo imeingia, yani hewa ambayo inapenya kuingia kugeuka kwa maji nini, halafu hapa tuone ujoto wa e-brake fluid ikipata ujoto ukipana inakuaje, then tuunganishe na ile like for example boiling point. Sasa boiling point okay, nikisema boiling point, kuna ile boiling point wakati hiyo iko kwenye mtungi, je inaweza geukaje nini, na kuna ile okay inaitwa dry boiling point kwenye mtungi. Sasa kuna ile ikiwa mole ndani ambayo imechangana maji inaitwa wet boiling point, kama imefuck nigga, what I'm talking about nigga. Okay, yes about a farm, like ikiwa like gari iko chini hivi like maybe maji kidogo tu nini, so maji kidogo tu, una kama boiling point nayo inakuwa bado iko standard, maybe na brake fluid iko chini, kama maybe maji mamepenya kidogo tu. Sasa maji yakaendelea kupenya hivi na maana maji hapo yamekuwa yamejaza, yamekuwa mengi hivi unajua yamekuwa mengi, lakini unajua maji yakiwa mengi yanapunguza boiling point. So unajua maji ina boil kwa main factor kama boiling point unapata, yani maji yanachemkia kwenye temperature ya chini. Sasa maji yakachangana na liquid, ndio maana unaona temperature nayo inageuka. Sasa itafika wakati, kwa sababu unajua hii imepotesha ule bla nini, sasa itafika wakati boiling fluid na temperature itaanza kufanya nini, itaanza kupanda temperature, kwa sababu maji yameongezeka mengi. Itafika wakati temperature imepanda na so kama kule mibabu mtakaji kama imegeuka kwa maybe kama maji hivi, zile parts za zitafanya nini, and fuck what I'm talking about nigga, like yani temperature imepanda juu, ina maana pale boiling point yake, yani man fuck. Sasa kama nakuchanganya man, maji yameongezeka, unajua maji yaongezeka na kwa sababu maji yanachemka mapema, so ina maana itachemsha hiyo man fuck I'm talking about. Asa ikichemka ina maana ndio maana unasikia babu, yani inakuwa wanasemaje, inakuwa soft hivyo kikanyaga niaje, sasa man, lakini unajua ikipoa system ikipoa brake unaweza kukuta inarudi kuwa normal. Man fuck nigga, so unajua inachozungumza nigga, there's no stress about it. Maybe na nyingine viscosity, exema yani utelezi why mafuta like in fact let me use this as an example. So unaona mitungi yetu ziko na oil tofauti. Sasa ikigusa tu tunaona kama kila moja inaenda tofauti kwa nyenzake. Tunaona kama hii imeenda chapo, imeizika hii fuck what I'm talking about. Yani utelezi, yani utelezi, we speed nigga viscosity.
Okay, tumeona ujoto zinapima kwa kulingana ujoto, zinapima jinsi ambayo inageuka kuwa ikichanganya maji inachemka lini, kulingana jinsi ambayo utelezi. So man fuck. Sasa hapo pia unaweza kuta kama maybe zingine maybe ndo kama hii na hii labda ziliundwa namna moja tofauti na hii. So hata uundaji pia nao wanaweza classify kia kulingana na uundaji, man fuck, like for example tusielewa the fact hii kama 0.5 unakuta kama imeundwa na ya tofauti. Nikisema silicon sasa ni kingine mambo na itakuchanganya nini, wewe jua tu imeundwa namna nyingine tofauti na yale nyingine, right? Sasa ngoja nifanye hivi, ngoja tuende moja, yani ngoja tupitie moja ili tupate ndani iweze kuchoka kama 0.3, 0.4, 0.5, so that you reason about it nigga. Ngoja tuende pole nigga. Sasa utakuta kama zote zinalinganishwa kulingana inageuka jinsi ambayo tumeona pale, ipi ambayo inachemka mapema ikichanganyika na maji, ipi ambayo inachemka mapema ikichanganyika mapema, ipi ambao utelezi wake umeendaje, ipi ambao jinsi ambayo tumeona jinsi ambayo inaundwa vipi, like for example 0.3 utakuta kama 0.3 utelezi wake tofauti na utelezi wa niweza kuta nachelewa fulani hivi, kuliko maybe 0.4. so kama inachelewa maybe inachemka mapema jinsi ambayo tumeona tofauti na hii 0.4. Kwa mfano 0.4 man fuck nigga, usichelewe jamani, usichelewe. So unaona mwenyewe kwamba boiling top ndio tofauti, kama hii inachemka kwenye hii degree na hii inachemka na utelezi pia unakuwa man fuck kwa tofauti, sasa hii maybe okay najua sometimes unaonaga hii 0.4 unakuta sijui kuna 0.4 plus, kuna sijui 0.4 especially, kuna D4 man sijui man fuck what I'm talking about. Sasa hizi like for example tukija hapa this is 0.4, this is standard 0.4, lakini ukitoka wengine wanachanganya sijui ili kuweza kubadilisha hii temperature, yani ule ujoto ambao inageukia kuwa man fuck ambao inachemkia. Ngoja niongee hivyo, unaweza kuta okay ile standard unaweza kuta utelezi nini na nini fuck what I mean nigga, utelezi ule unakuwa tofauti, kuna kile ambao umeweka nini man. So man fuck I'm talking about. Unaweza kama ili standard inachemkia hapa wakati ukiweka 0.4 inachelewa kufanya nini, kuchemka nini na nani na utelezi na man, there's no difference. Na sometimes mara nyingi unakuta mwingine amechanganya 0.4 na 0.3, okay kuna shida, but unapaswa kuwa makini jinsi ambayo tunaelewa fuck reason about nigga, this is 0.4, this is 0.3. unaona maelekezo ya blood 0.3 kwamba maybe utelezi wake ni aje, lakini ujoto inachemka, like hata kama kuchemka sio mbali sana, but wanachanganya, but nigga fuck reason about nigga. Sasa tukiingia kwenye hapa 0.3 tumeona 0.4, okay huyu 0.5. Sasa huyu 0.5 kwanza kabisa jinsi ambao anaundwa tofauti na vile zingine, anaundwa kwa watu calls, sitaki niongee hiyo neno because fuck you make reason about it nigga. So utakuta kama huyu 0.5 unaona temperature yake sawa inakuwa juu, unaweza kuwa maybe mfano, lakini temperature yake ni nini, lakini tofauti kabisa ni kwamba imeundwa namna tofauti. Unaweza kukuta utelezi na pia utelezi wake viscosity yake inakuwa laini fuck what I'm talking about man, what I'm talking about nigga. Yani hata kule kuchemka kwake inachelewa kufanya nini, kuchemka inachelewa kuchemka. Na pia kama zile oili zingine unakuta kama zimekaa hivi, lakini yao inakuwa tofauti, rangi tofauti man okay, rangi tofauti. Na pia hii 0.5 sio rafiki na maji, yani hawaendani na maji, yani hawezi kuchanganyika na maji, hawezi kuchanganyika, yani ndio maana maji yakiingia pale unakuta kuna blabu fulani hivi inaita mvurugu, ndio maana unakuta hata haiweki kwenye ABS right. So na pia man fuck nigga, unaona kama 0.5 inaweza kwenda, lakini inaitwa kwa sababu ni jinsi ambao unaona jinsi ambao imeundwa, like for easy chini mlama, lakini hii peke yake imeundwa namna tofauti, alafu na temperature yako unakuta kama ni aje so ndio maana unakuta kama sawa unaweza kuweka 0.5
.5.1 pamoja na lakini .5 kwa sababu imeundwa namna tofauti, Now sasa kuliko sasa tukija hii 0.51 sijui ile 500, lakini tofauti ni kwamba hii .5 iliundwa namna pekee, wakati hii 5.1 imeundwa kama zile hiyo temperature maybe tofauti na zile zingine, kwa sababu inachelewa kuchemka. Okay, sawa, unaweza kuzichanganya 0.5, unaweza kuchanganya kwa sababu zimeundwa vile vile, lakini sawa, sio sahihi, lakini zinaweza ingiliana hapa jinsi ambavyo unaona. Jinsi ambavyo tofauti kwenye boiling probably kama .3 inachemka mapema, hii .4 inachemka nayo inachemka fuck, you know what I'm talking about. Sasa hii 5.1 zinaweza ingiliana, lakini hata ulaini unakuta kama fuck, you know. So ndio maana unakuta kama .3 unaweza kuweka kwenye .4 au .5.1, sawa, unaweza fanya, lakini you have reason, fikiria kwa nini haziwezi, fikiria kwa nini madhara, so tumeona kwamba sijui ewe kiingia inaingia na maji inaleta madhara, so close the thing. So ukiacha wazi hivi na maana unaleta madhara mengine, sasa tuna kama ikiwa original kama haijafanya, unaona kama jinsi ambao rangi inakuwa inafanana. Sasa ina maana ikiingia kule tena ichakorofisha, utaona kama rangi inakuwa kama chafu. So vitu vingine just about it, hii original, hii ikiwa mpya, hii ikiwa kama imetumika. So ina maana ukikagua ukiona kama, ukichunguza pale ukiona kama mbona nyeusi sana, unajua tu kama inaanza kukorofisha, because so nadhani ukiangalia maneno kama ukiangalia .3 ukiona mimi andiko hivi, nadhani inaleta maneno dry boiling point. Sasa hii dry point ni jinsi ambapo kwa mfano ukishika hivi kabla hujaingiza kama kwenye, that is dry boiling point. Lakini wet boiling point kwamba maybe maji yamechanganyika huko ndani na nani, so that's the boiling point, Ujue tu kama .3 inachemka, yani .3 tuangalie huko kwa sababu inakuwa sasa .3 ina maana inachemka mapema, .4 inachemka, yani .5 fuck reason about it. Tunajua kwa nini .3 inaweza kuingia .4 inaweza kuingia .5 haiwezi kuingia kwa sababu jinsi ambavyo imeundwa, lakini .5 inaweza kuingia kwa sababu .3 inaweza kuingia .4 kwa sababu waliundwa namna moja. .5 haiwezi kuingia na .5 peke yake ndio inaita vurugu ambayo siwezi kuingiliana, okay, lakini tunafanya kwa makini. So wakati unajaza hii kimtungi yenyewe unakuta kama kimeandikwa mara .10, .3, .4, .100,